Mimi wajua naweza kusaidia tu kama maybe umeumia. Wajua nini? Sasi. Ah. Aona katuko sawa. Eh, umeolewa? Kwenda achana na mimi bwana. Kwenda huko. Njoo. Una nini mwanaume wewe? Sasa acheka nini songa ataka nini kwa anatafuta nini? Waangalia nini? Waangalia nini wewe? Muangalie sura mbaya tu muangalie ataka nini? Usisemwe ataka nini? Tabia mbaya ufotofota wanawake tu. Angalia sura mbaya mwanaume mwenyewe angalia. Una nini? Angalia poa yako yenyewe atatisha. Wewe poa yako kama dogo. Angalia eti bosi mwenyewe aringa fotofota wanawake ataka nini wewe? Panda. Bwana mwenyewe jinga sana wewe mwanaume, hebu niondoke hapa. Toka hapa niondoke ujinga wako atakaje? Watakaje kwenda huko? Mangali. Wewe. Koja wewe. Nenda kwa babu wewe, utakuja wewe. Wewe.